Takwimu zinashawishi kiasi kwamba watu, mashirika na nchi nzima hutegemea baadhi ya maamuzi yao muhimu kwenye data iliyopangwa. Lakini kuna tatizo na hilo. Kifungu chochote cha takwimu kinaweza kuwa na hatari fulani ndani yake, kitu kinachoweza kubadilisha matokeo kabisa. Kwa mfano, fikiria unahitaji kuchagua kati ya hospitali mbili kwa ajili ya upasuaji wa jamaa mzee. Kati ya wagonjwa 1000 wa mwisho wa kila hospitali, 900 walinusurika katika hospitali A, huku 800 pekee wakinusurika katika hospitali B. Kwa hivyo inaonekana kama hospitali A ndiyo chaguo bora zaidi. Ila kabla ya kufanya uamuzi wako, kumbuka si wagonjwa wote wanaofika hospitalini wakiwa na kiwango sawa cha afya. Na tukigawanya wagonjwa 1000 wa mwisho wa kila hospitali kwa wale waliofika wakiwa na afya nzuri na wale waliofika wakiwa na afya mbaya, picha inaanza kuonekana tofauti sana. Hospitali A ilikuwa na wagonjwa 100 pekee waliofika wakiwa na afya mbaya, ambapo 30 walinusurika, lakini hospitali B ilikuwa na 400 na waliweza kuokoa 210. Kwa hivyo hospitali B ndiyo chaguo bora kwa wagonjwa wanaofika hospitalini wakiwa na afya mbaya na kiwango cha kunusurika cha 52.5%. Na vipi ikiwa afya ya jamaa yako ni nzuri anapofika hospitalini? Ajabu ya kutosha, hospitali B bado ni chaguo bora na kiwango cha kuishi cha zaidi ya 98%. Hospitali A inawezaje kuwa na kiwango bora cha kuishi ikiwa B ina viwango bora vya wagonjwa kuishi kwa kila moja ya vile vikundi viwili? Tulichokutana nacho ni kisa cha kitendawili cha Simpson, ambapo seti sawa ya data inaweza kuonekana kuonyesha mitindo tofauti kulingana na jinsi ilivyopangwa. Hii hutokea wakati data iliyojumlishwa inaficha kigezo cha sharti ambacho hujulikana kama kigezo kinachonyemelea, ambacho ni kipengele cha ziada kilichojificha ambacho huathiri matokeo kwa kiasi kikubwa. Hapa, kigezo kilichojificha ni sehemu ya wagonjwa wanaofika katika afya nzuri au mbaya. Fumbo la Simpson sio tu hali ya dhahania, inajitokeza mara kwa mara katika ulimwengu wa kweli, wakati mwingine katika mazingira muhimu. Utafiti mmoja Uingereza ulionyesha wavutaji sigara kuwa na kiwango cha juu kuishi kuliko wasiovuta kwa miaka 20. Hiyo ni hadi pale kugawanya washiriki kutumia umri kulipoonyesha kuwa wasiovuta walikuwa wakubwa zaidi na kwa hivyo wenye uwezekano mkubwa wa kufa kipindi cha majaribio, haswa kwa sababu walikuwa wakiishi muda mrefu kwa ujumla. Hapa, vikundi vya umri ndio kigezo hatari na ni muhimu kutafsiri data kwa usahihi. Katika mfano mwingine, uchanganuzi wa kesi za hukumu ya kifo huko Florida ulionekana kufichua hakuna tofauti ya rangi kwa hukumu kati ya washtakiwa weusi na weupe waliohukumiwa mauaji. Ila kugawanya visa hivi kwa rangi ya mwathirika ilikuwa tofauti. Kwa hali zote mbili, washtakiwa weusi walikuwa na uwezekano zaidi kuhukumiwa kifo. Kiwango cha juu zaidi cha hukumu ya jumla kwa washtakiwa weupe kilitokana na ukweli kwamba kesi zilizo na wahasiriwa weupe zilikuwa na uwezekano mkubwa wa kutoa hukumu ya kifo kuliko kesi ambapo mwathiriwa alikuwa mweusi, na mauaji mengi yalitokea kati ya watu wa rangi moja. Basi tutaepukaje kuangukia fumbo hili? Kwa bahati mbaya, hakuna jibu moja la kufaa kwa hali zote. Data inaweza kupangwa na kugawanywa kwa idadi na njia yoyote, na nambari za jumla wakati mwingine zinaweza kutoa picha sahihi zaidi kuliko data iliyogawanywa katika vitengo vya kupotosha au kiholela. Tunachoweza kufanya ni kusoma kwa uangalifu hali halisi ambazo takwimu zinaelezea na kuzingatia kama vigezo vinavyonyemelea vinaweza kuwapo. Vinginevyo, tunajiweka hatarini kwa wale ambao wangetumia data kudanganya wengine na kukuza ajenda zao wenyewe. Endelea kuboresha ustadi wako wa fikra kwa video hizi. Huwezi kujua ni lini utahitaji zana za kukabili utata wa maadili.